tunashukuru sana African Child Project kuja shuleni kwetu kutuletea mtandao. Hii itatusaidia sana, ina faida kubwa kwetu, itatusaidia sana wanafunzi kufaulu kupitia matio kutoka mtandaoni, itatusaidia watu wanafunzi kupenda shule, sababu wengi hawapendi shule kwa sababu hamna mambo ya mitandao. Kwa hiyo hii imekuja itatusaidia sisi katika mambo mbalimbali, itatusaidia na wanafunzi kufaulu vile vile. Sisi tumeupokea mradi huu kwa furaha sana, kwa sababu tunaamini utakuwa mkombozi, hasa ukizingatia kipindi hiki ambacho vijana wetu wengi sana wanapenda kusoma kupitia kidijitali zaidi kuliko kupitia vitabu hizi hard copy. Kwa hiyo tunaona kwamba ni wakati sahihi sana kwa kufika mradi huu shuleni kwetu. Tunaamini utasaidia sana kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, lakini pia utawasaidia walimu kufundisha zaidi, kupata maarifa zaidi kidigitali. Kwa kweli tunashukuru sana shukrani kubwa zaidi kwa wadau, hasa African Child Project kwa kutusaidia hivyo, Shule Direct kwa kutusaidia, pia USCAF na Basic Internet ambao wao pia wametuwezesha hapa shuleni kwetu mambo yetu yaweze kwenda vizuri kabisa. Tunashukuru sana. Thank you.
kwanza nina kila sababu ya kuwashukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa na Yeshua Dialect kwa sababu itatusaidia sisi kujifunza mambo mengi kwa muda mchache, lakini cha pili itakuwa ni huduma ambayo tunaipata popote kwa sababu ni huduma ya mtandaoni, lakini kingine kwamba itatuondolea ule usumbufu ya kwamba tunapita sehemu mbalimbali kwenda kusaka, lakini kupitia hii shule ya Dialect School itatusaidia kupata mambo mazuri tena kwa ufanisi mkubwa ambao utatufaa zaidi kuweza ku katika improvement of mambo ya academic katika shule yetu. Asante sana. Sema tu kuhusu huu mradi wa school connectivity, tunatarajia kwamba itakuwa na manufaa makubwa sana kwa jiji letu la Dodoma na hasa kwa wanafunzi, kwa sababu itawasaidia kuendelea kupata masomo yao hata wanapokuwa kwenye muda tu wao wakiwa free, lakini kupata material nyingi sana kutoka kwenye software ambayo tunaletewa, lakini itapunguza pia ile ya utendaji kazi, yamini kusaidia utendaji kazi kwa walimu ambao wanakuwa wanafundisha watoto kupata kutengeneza maswali, lakini kuwa na muda mpana zaidi wa na uhuru wa mtu kujisomea na pia kufanya maswali, hata wewe mwenyewe kujievaluate na akajua na kupata uelewa zaidi juu ya masomo. Na sisi kama watu wa TEHAMA, jambo hili ndio ambalo limekuwa likisisitizwa sana hata na nchi kwamba tunatakiwa sasa kwenda kwenye uchumi wa kati, na matumizi ya TEHAMA ni moja ya vitu ambavyo vitasaidia sana kuongeza ufanisi katika elimu na maeneo yote ambayo yanasaidia utoaji wa huduma kwa za elimu pamoja na huduma zingine. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wanafunzi wetu watakuwa na uwanja mpana zaidi wa kupata masomo, lakini kujifunza zaidi kutokana na huu mradi, lakini na hizo notes pamoja na masomo ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye mradi. Teknolojia hiyo ina manufaa makubwa sana katika jamii nzima ya Tabora Boys. La kwanza, itarahisisha ufundishaji na ujifunzaji, kwa sababu wao wako connected na wataconnect mfumo pamoja na zile mada zote za kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na hiyo hizo mada zitasaidia sana urahisishaji. Sisi tuna mapungufu ya vifaa vya kufundishia, tuna mapungufu ya walimu. Lakini sasa kwa teknolojia itakuwa rahisi, wanafunzi wataweza kupata kile ambacho wamekusudia kukipata. Lakini vile vile tunakwenda katika ile hatua ya kuboresha mazingira ya kufundishia. Yatafanya walimu na wanafunzi wapende kuweza kusoma na walimu kupenda walimu kuweza kufundisha. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana. Na tunawashukuru wageni wetu hawa pamoja na Vodacom ambao ndio wanaweza kufacilitate zoezi hili. Thank you.
mpango mkubwa ni kwamba mwaka huu kimkoa tuwe wa kwanza, lakini kitaifa pia tunatamani zile top 10 tuweze kuwa katika miongoni mwa shule ambazo tumeweza kufikia lengo hilo. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali ambayo tulikuwa tumeipanga. Mkakati mmoja wapo umetatulia ambao ni kwamba ni kuwezeshwa shule kwenye mfumo wa internet. Kwa hiyo katika mradi wenu huu ambao mmetuletea hapa sisi kwetu, mmechukua nafasi kubwa katika kusaidia cha hii mpango wetu wa kufanikisha ufaulu wa wanafunzi. Kwani mpango mwingine ni kuongeza ufaulu wa division 1, idadi ya wanafunzi wae wengi watakaopata division 1 na watakaopata division 2 na division 3, lakini lengo kuu ni kufuta division 4 na 0. Kuna mwaka tulifanikisha kufuta division 0 na mwaka huu tunataka tufute division 4. Ndio malengo makubwa ambayo tunayo kwa sasa, na tuseme kwamba ujio wenu hapa kwa taasisi nzima na jumuiya ya Mizengo Pinda Sekondari kwetu sisi ni faraja kubwa. Tumeona mitambo jinsi inavyofanya kazi, kompyuta, internet inaonyesha vizuri, tumeshuhudia. Kwa maana hiyo tunahakika kabisa baada ya matokeo ya mwaka huu tunaamini atakuwa na sura yake ya kipekee ambao ndani yake kutakuwa na mfanikisho kutokana na mtandao wa internet. Kutumia nafasi hii kuwashukuru Vodacom ambao kwa upendo wa dhati umetuletea mradi ambao utatusaidia sisi wanafunzi hapa shuleni katika kwa ajili ya masomo yetu, ambao mradi huu utatusaidia kupata notes mbalimbali, basi paper na material mbalimbali ambao yataweza kutufanikisha sisi katika masomo yetu. Na pia niwashukuru kwa kutuletea tablet ambazo zitatusaidia sisi katika swala zima la masomo ili tuweze kufaulu vizuri na kufikisha ndoto zetu, kutimiza ndoto zetu. Kwa ufupi, nimepokea mradi huu kwa matarajio makubwa sana, ambayo mradi huu utaweza kuwanufaisha wanafunzi, utawanufaisha pia walimu. Utawanufaisha wanafunzi kwa kupata material na kuona namna gani wanaulizwa, jinsi gani wana maswali huwa yanaulizwa kwenye elimu na walimu mbalimbali ambao ni mahiri hapa nchini. Lakini kwa walimu watakuwa wamepata source ya nini kinachofanywa na wengine na wao kukitumia, hivyo nategemea kuinua taaluma katika shule yangu kwa kiwango kikubwa. Mradi huu kwetu sisi ni chachu, kwa sababu tunategemea kuwa ni miongoni mwa shule bora katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka miwili ijayo tutakuwa vizuri kutegemea kutokana na matokeo chanya ya mradi huu. Lakini mwisho nitoe tu shukrani za dhati kwa Vodacom, African Charge Project na Shule Direct ambao wamefanikisha mradi huu shuleni kwangu. Nawashukuru sana na niombe uendelee ushirikiano wa hapa na pale kwa yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri katika kupata material na access mbalimbali katika mfumo huu. Asante sana. Hii program ya internet kuja shuleni kwetu inaweza kutusaidia katika mambo yafuatayo. Kwanza itaongeza ufaulu katika shuleni kwetu, kwa sababu kwa kupitia mtandao tunaweza tukaingia kwenye kompyuta na tukatafuta past paper na material nyingi sana tofauti na kuwa na mwalimu wala notes za mwalimu. Kwa hiyo ina manufaa mengi sana, hata inaweza ikatuongezea usomaji mwingi pasipo na mwalimu. Kwa hiyo hata mwalimu asipokuepo, sio lazima tu aje. Mnaweza mkaingia mtandaoni mkatafuta material mkasoma na mkafaulu vizuri mtihani wake.
Kwa ujio wa hii internet kwanza tumefurahi sana kwa sababu tutaweza kwa sababu inaweza kutusaidia katika mambo mengi katika hata ufaulu wetu kwa sababu katika shule yetu tuna sometimes tuna uhaba wa vitabu. Kwa hiyo wengine wanaweza kwenda kujigawa kwenda katika library na wengine wanaweza kuja kwenda kutafuta material tofauti tofauti ya kimadarasa. Pia sasa hivi tunajua kabisa kwamba dunia mtandao umeweza kufanya dunia kama kijiji. Kwa hiyo sisi tunaongeza kutumia hii digitali ndani mfumo wa kidigitali kuweza kupata notes zetu kwa urahisi kuliko kwanza kupekua madaftari ambayo ilikuwa ni kama mfumo wa kianalogi. Yeah, mimi mawazo yangu ndio hayo. Kwa maoni yangu naona kuletwa mfumo wa kompyuta itasaidia katika usomaji wa wanafunzi kwa kupata material mbalimbali pamoja na kuwasaidia walimu kupata material ya nyongeza kama rejea kwa wale waliokuwa nayo, lakini pia itasaidia wanafunzi kujifunza kuendana na ulimwengu wa sasa. Nimefurahi sana kupokea mradi huu wa Shule Direct katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini katika halmashauri ya Moshi, lakini hasa katika shule hii ya TPC ambapo watoto watapata fursa ya kuweza kujifunza masomo yao yote hawa kwa kuanzia na shule ya sekondari tangu form 1 mpaka form 4 kuweza kujifunza masomo yote kwa njia ya kidijitali, kuweza kupata notes kwa offline, kuweza kupata maswali na majibu yake, walimu kuweza kufanya kutengeneza quiz na watoto waka access. Kwa kweli tunashukuru sana kuweza kupata mradi huu. Kwa hiyo tunawashukuru wale walioanzisha programu hii, lakini hata wale waliotufikiria. Mimi ni mnufaika wa Shule Direct, mtandao ambao umenisaidia tangu kipindi ambacho niko mwanafunzi na sasa ni mwalimu. Wakati nikiwa mwanafunzi nimeitumia kwa ajili ya kupata notes na kupata past papers, kupata mambo mbalimbali ambayo amenisaidia katika taaluma yangu hadi kufikia hapa. Pia inanisaidia mimi katika urahisi wa kuandaa azimio la kazi kwa kuwa ninapotumia silaba za kawaida inakuwa ni inachukua muda mrefu sana kuitafsiri. Kwa hiyo imenirahisishia kazi. Shule Direct, it's great.